cha wabunge walioenda kinyume na mwongozo wa vyama vyao kimotoni baada ya wabunge kuchukua msimamo tofauti na chama kwenye kura ya mswada wa fedha mwaka 2024 iliyofanyika katika ukumbi wa bunge la kitaifa Alhamisi ya jana. Tayari vyama vilivyoko katika muungano wa Azimio la Umoja vimeanza mchakato wa kuwatibua waliounga mkono mswada wa fedha, huku kura ya mwisho juu ya mswada huo ikipaniwa kufanyika Jumanne ijayo. Hatima ya wabunge walioenda kinyume na matakwa ya vyama vyao inaning'inia kwenye mizani baada ya wabunge hao kuchukua msimamo tofauti na mwongozo wa vyama vyao kwenye kura ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 iliyofanyika katika ukumbi wa bunge la kitaifa Alhamisi ya jana. As members of that opinion say aye. As members of the contrary opinion say nay. Licha ya muungano wa Azimio la Umoja kuwashurutisha wabunge wao kuupinga mswada huo, takriban wabunge 13 wa ODM na 4 wa Wiper walikaidi mwongozo huo na kujiainisha na wale 204 waliopiga kura kuunga mkono mswada wa fedha. Order members. Azimio sasa inapanga kuwatibua wabunge hao wakaidi. The Secretary General of ODM, they had sent out letters to all their members. And we recognize some of the members of ODM, like member for, I think, Kibra, actually heeded that call and voted no. Langata. Member for Langata, Mheshimiwa Jalango. Those others, and we are three in Wiper, we're obviously going to start that process ourselves. On the issue of the 204, as His Excellency has said, the sanctions are clear as to the recourse that the parties will have against the defiant MPs who actually betrayed the cause. Miongoni mwa waliokaidi amri ya Azimio ni naibu kinara wa Wiper ambaye pia ni mbunge wa Dadaab Farah Maalim, mwakilishi wa wanawake Kisii Doris Saburi na mbunge wa Taveta John Bwire. Kwa mujibu wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, mchakato ushaanza kuwatibua wabunge hao. We have the case of member for Taveta, the county women rep for Kisii, and who is the third one? Dadaab, who is actually the deputy leader of my party. I'm also saddened that some of our members decided to vote yes against their people's wishes. And as a coalition or as a party, we'll take disciplinary measures against those particular members. Upande wa serikali pia haukukosa waliokaidi amri, wabunge wanne kutoka chama tawala cha UDA wakiupinga mswada huo. Nao ni pamoja na mbunge wa Githunguri Kadoni wa Mushomba ambaye kwa mwaka wa pili mtawalia aliuangusha mswada wa fedha. Aidha, chama cha UDA hakijatilia maanani ukaidi wa wabunge hawa, kwani mwaka uliopita hakuna adhabu yoyote ilitolewa. Wa Mchomba Gadhoni. Hoja ya kutibuliwa kwa wabunge imeanza kunawiri sio tu miongoni mwa vyama, bali pia Wakenya wanatishia kuwaondoa uongozini wabunge waliopiga kura kuunga mkono mswada wa fedha. Kwa mujibu wa sheria za kuwaondoa mamlakani wa bunge, mchakato huo unaweza anzishwa tu miaka miwili baada ya uchaguzi na mwaka mmoja kabla ya tarehe ya uchaguzi mkuu. Munene Weru, Runinga ya KU.